yako ulikuwa na sawa umeweka kwa mfuko. Eh, Easter chu bado ina, inaongeza. Unaongeza kuzindilia ya sweet. Game imeisha. Ehe, game imeisha, high five. Kila mtu anapata sweet, si ndio? High five. Aya. Mwende mkule kipo, mkunywe maji, mkunywe soda. When you come back, kuna zawadi ingine, sawa? Tuna mkikuja, tunacheza ile game ya hide and seek. Break it, chupa, mbure. Unajua hiyo game? Aya. Endeni kwa mamu, kwa dadi.